Tano wa watoto tulikuwa na seremoni kidogo ando hiyo hapo bado si hapo dada wa watoto bado si bado wao wende na tete wale wale yako wa bwana Noeli ya watoto ni sikukuu ya watoto kabisa. Noeli ya watoto ilikuwa ni hatari hapo Shangilie watoto ni lazima. Peleka kule, peleka kule, peleka kule kote, kule kote, kule kote. Na asiye vote tuonekane. Movita anda kule sasa mimi nisha